can't decide. Mm-hmm. But let me tell you, by the way, kuna kitu nimeona. Ni heri, heri. Kaba yu, we yu. Uze kalaka sombaka aguka. Unaweka singo. Uze nezahine yuti ya yako. Unalewa. Uze ya neone biti wako. Welazo ya waka amba TV, blogi na hapa na pale. Nuna napata mtu mzuru na muoji, anakujenga hivo. Naweza ya neweje. Kabisa. Kute mundo, akwekaliti waka sombane guu, na unenga mosomo. Mundo ayoto miyamaana ele, na yoko na mosomo wangili. Kweli. Nalewa. Mi wambia vijana, eri ukua tuna kubedi sita hako mzee, hata kama ni ya 3K, na uko na peace, na unaladi chini, na uko na peace. Kuliko kuna kimbama, yani bebe tiba andoe na mekonzo baka muka uche. Zio uko nene, na ene kutani usiponza na angili ile. Oh no, I can't take that disrespect. Aiwa mama utuma. Let me give you a story of a TBT. Vile nilikuwa nimeekwa. What happened? Nguma ino nzio. Yani nguma ni tuma hatu kwa mana nandu. Let me tell you. Then, pewa madam wamboni yo TV ni. By that time I was not even married. Again I was with the current wife. Yes. As a girlfriend, kitu kaya yotu. Kwa tuta wana. Madam wamboni yo TV ni. Naka nitafuta. Hello. Me, I love your shows. Nini. Can we meet? Nama yes. Westlands. Namugulia nungere ambia, you can even hire a car, I'll pay. Ya ndo meangilita na wazangali. Ambia, straight, nikaenda, nikafika. Tuanena. I want to support you, you are young. Lagi mechongi. Tuwa minoma mana, you do yake thanyo first day. Atuwa jiyo pana masaka, Java, nini, bill zake. Ambia, nisi oge, nini ngaswani ya niendata. The following day, atuma driver wake. Nezo wamu lolongo na TX Prado, yo. Prado. Nayo. Kamulu. Kwa age musi. This is my home, I think yunguku, mapata, nini, mbata mzini. Nawe muse. Mumbanzeo. Mutwe. Akina ambia mwome kala Amerika. Oh. So my husband comes after every 2 months, nini? My husband comes after every 2 months, nini? Na mwa baadhi ya dawa yake you been doing na ambia kwa tangasi yadi. So ni kwa na sumbuka sana. Na mwa kama kuna kitu ni sumbua zai, ni kwenye ngalenga kwa tangali yuto nondo a si yadi ni. I can even fuel. Mulo mando chima vuko. Sawa ambia Prado, TX chukua. Kani pea? Mulo bala na kala wa baba gyo ngali ya kwa manza 3Ds. Mwaka munga mepak. Ningedio kama. Wanengwa. Yes, nikapewa. 2 weeks. Mume adenge yako kwa wewe ndio adenge ruka na mbotunga. Mume kwa medio kwa. Kwa sababu ndara ngalile na mimi dhabu, maana ninge na hapa. Nikaweka. Nikaka sasa akakuja akaniambia the next time naendea gari. One. I should divorce my girlfriend. That is condition number 1. Now my girlfriend can wife you. It is easier sana. Number 2, niko leo ya Kamba TV. She will be paying double my salary monthly. Sawa sawa. Na condition number 3 ni vina yake na Ivasha 2 weeks. Ngepoje simu. Ni mambo naye. Na kuombania zile za mambo mbegi ya 30,000 simu. Hadi mondo mkawa ile naye. Na ndai ile tamuko. She was just almost presentable despite with anonzi ndani ya miaka. Now let me tell you that time said I'm not that good ndina kedeka ndina ngale ndo na ndina nomba ndina kwa kono na go you sina pesa hiyo mingi yani naitumi mbewa yana si akwetekela mundu uno no kondete ni kama sababu you kila cha ya mie piu ni kuambia neti ya my wife that was my biggest thing kwani tuwekala ai na mwe ai wadha mwadha nwa wangete kuyo na ni wabugi room the day is approaching But then I was in a mokonia zimu na mwena do this, eh? 3Ds, soja na ito flani, to mana gari yako, nafunguo, and never talk to me. Your wife? Yes. How much did you like your wife? You can't quantitate. You can't put it, ukiaka 100%, 100 is nobody. Ukachagua your wife over money? And everything. Ukachagua your wife over tears? I even chose peace, because now mgui mtu atanikalia, mwondo uko ndaya jiuwi. Will I ever make my personal decision? Nga kila zendia ndo mea mbea yeuma. Nga kila zendia ndo mea.
Nona, I can't make decision. That's how people fix themselves. I can tell you, okay, 5-6 months later, 1 year later, since this is your own, but I have them and I still have my family. I would have lost a family. I've been getting after some time, nimu lose. Now, nikuwe sina yeye, sina hiyo gari, sina hizo pesa, sina hiyo kazi. Leo niko na hiyo gari, niko na hiyo pesa, niko na hiyo nyumba, niko na bibi yangu. Just one decision. Nake, agina zia mbona TV na zia zia mbona umundiju wakana. Elangu kitha wawe yona Rosemary. Endome ya message. Amalike you are a fool. Amalike ya wawe ila zia mbona TV. Wewe ni mjinga. Nakono onasi. No, nzia zia. Nakono onasi. Mini mjinga. Ni mtuma ninye? Nakaa fala, sindio? Ukakataa TX. Sawa. Pale nzaye be mundumo kwenda kuita bia unenge million. Ah hiyo njende. Njende bu. Okay nenga kitu kingi lakini tia. Haya akakomana kila mudena. Aje tuma kwa mapenzi. Na ndio uzu ambele yake. What would I have given in return? Unajua as a lady mundumo kando ile tumeangwa hivi hivi. Kwa mundumo atomewe. Kwanza ile bage ndio ile tumeake tonekane mundumo. A man is not. Mwanaume ishangi. Mundumo na the love you. Aye. Yo kangwa jo gimu ndia kwa kwa kongi. Olo ka ndai bidi ke zono no kuno. Ne be diego olo ke loge ro jaka mulu. Aye. Ka da ba ke ndoi lo so be yu mundu me. Na no ka no ba no me bi me mu we no mwe. Huko na moja. Ne. Ako abi. Ona da ona wa mona na medo. Sitting. And that way. So ngata moe. What are you talking about? Ati mundume leche. Uwe leche nyo. Bro, keep yourself. Mundume, bado na ile chokola. There comes a time when a man is important and is needed. Maybe what I'm trying to say is, mundume we wito meka inaeleka. But mundume ka you are you. Wito meka. Mundume naona mundume na TX ni mosembe apana. Mwanamke uishe. Mundume wewe laisi kudhela. Uminawe, ndajewe. Kwa ndume yona. Kungwa rwe kundume. Anendela. What is? Uthini. Why do you think a man should Lakini like umalaya uwetane wanaka not wa wanaume nondo akamaleza maunje aga nondo akwekia tabia sala. That's why it sounds more of a woman. Nondo akamaweza ta business men mameweza kwani edha nyina thigradi koma buna mundu mukosi ukota wenda ukwetwe la what am I ni chao ni chao ni chao. Watu wanga aliwita wandeleba. Wangia wita wakingi. Wasomethe wita wa mwalimu. Watangaza wa mutangaza. Wakumana ilaya wiyo. Simple. Okay. So you are encouraging boys to be malayas. Milayas. Wangonge wakanyaro. No. Milayas for milayas. No. Kelabe again. Yeah, I was encouraging women wasikuwe so. Na wana wasikuwe. But let me tell you. Mundu ume ni pewe yangai. Sawa. And no, please, not women. A man is a seed of God. Kwani si pia sisi wanao? No, a woman cannot be an origin of a generation. You can't. Tide tikuwa. Na ugwire jao. Mbeo yume daba. We munda. Mundu mukai munda. Mundu ume mbeo katumbe. Let me show you the logic about it. Sisi ya mbibilia ni ando ondela mataisiana. Waona munu kai wamo na gelitu. Kwani give an example akala maingongo bibiliani wenzi umue ba an anengiwa kana kero wata Samuel yes nikyo ta ne waka an katumbe kanaka ne waka Penina kanaka Anastasia. Why? Because wanaengane mundu moka cannot be an origin of a generation. Yani usiao yu ugua wai mundu ume nuhu kuita mbeu mundu ume nuhu kunenga mbeu eka uma muzumbe. So ila mundu umo tembe tundi ni wakenga yeke ite generation. Yeta need you. So nga inu edha ambini wa mundu ume aithina na ata uthina.
Nije kuri mungu dabazia, a man can suffer for the longest time ever. But kera no end na ka element ka kitu kidogo tu hivi. Between the age of 20 to 35. Na indale yao kunenga, chance, okay mwini. Where okay. Between no, is over them. You are young. Hii inanishinda juu. You are young. The age of 20 to 35 to God and a man, there is a mission. There is sisi andwingi mogele labu na guayabu. Na ida le yako unenga ka opportunity. Ukaya mundu zino waandikiwe ka wilo na kwa dobeza nini. Na hiyo na ka family stable na abu wangwe ikapotea hivyo. Wewe amuruzi ni wakwadie wewe unaweza ndio leo kwa 20 to 35 ndio leo kwa ata chance cha kuambia maisha unaweza amuruzi wewe uko hilo bii lakini acha nikwambie wanaume wengi sasa hivi wamewekwa kati wamewekwa wanaume wamekuwa lazy na kuna wanaume wamewekwa hebu ndio umeyetwa bando sisi ndio tina let me tell is about it is that is called indiscipline Katumbe that is called indiscipline. Kune kwa wanaye najua najua. Kwanza inge nasa ni. Thank you, that's it. Bora to mini to upcoming. Kama ndoka na wadi umwe kama ndoka ine kagira jaka waina ka wadi ka trendi ozo nebeti. I know these things. Ningo na wanja gile ndu melo tanga zibeti ya jumeja. I know where these things come. So either way musani anona ine ka wadi kama ka trendi na ozo nebeti. We are coming for you. Neto ugumi ebetine to utunge. Why can't you wanna na yulona nguma hizo naenda iwe nebet? Why are you going to a event? Ndizo mama nara kelangu enda awe. Ndizo mama nara. Ile zipi ya nengo kuna neto lengingo. Haini. Kwanza inge mwana man gospel. Ai. Yes. Wikila mungu akunaka eat mabeti na zuma zemba nje nabi. Muumi noema ditia. Kanina magunia zu. Uyu ya adoli kide bedine ku yu maziangu wakona ligi yana kata kwa wakala angitame ya mundu maziangu wakethi ya kuone wa mamudha njendizi ya kamu kalanga kwa hichau very beautiful ibe tige kuhuthi na ndo ya uizi kuhuthi na ndo ya mark kuonge unge na mamudha nende wala wa yesu watoni wetumo wanasema bora pesa akuna it's not about bora pesa please you have a talent talent is everything. This thing you are calling me at the way ni mkali wa kitanda will not take you anywhere. Now let me tell you, you are basumo wa saai mwana isu. Medha ana chao, medha ana noji ngozu. Uka uka sito kwa kukathe ya mde. Ono nge ukuneta ka hit. Ayoka imwe. Haa. Ona mungu ngeo na inyeteke na hithe lae. Nuhinye na muke late. Kwanza nye na mdhowe. Nulika na hivyo, ayishuti video na. Nye na muwe ngo isu nini. Moka au. Kuna kujanga hivyo. Nona. Ethane wambenga wako na ka hit. Kano gazi nao mazinda nuralama noma noma kano alama olympics. Yoso nebet. Yambe ogwene yo. Kwanza ninyo na uye nganyame yo yandanzi. Nengu koke dia. Kazeo hitha leja nzoma. Kaya dia nzoma ndo ema ana. Kazozo ka isonga. Nuna waka mamba kulazo wanga mwenge modigi. Na manda mwondola we na mugutu. Manda mwondola we na wenge na mwingi. So tafadhali. Tafadhali. Umu hunde mutalisa wabalo kila upcoming artist. Mutalisa. Nita wa chifu. Mukoni wa mutalisa. Wana waina wako naka hit. Kana waweka kendo, ona mungu wa trendi wa mitandaone. Ona mungu, ona mungu waweka kendo, ona mungu wa trendi. It comes. Kwa nini kwa nchi hine? Kwa nini? Uja hii trend. Oh, si trendi ukatafutwa. Ama wanafikiria zijui? Katafutwa na nani? Na waze, wa baba. Waze wa gani? Uzuri wa uwataki. Lakini wana kutaka. Sasa hiyo ni kitu ya kukuja kusema kila siku kila mtu anango tumea meza nikambia kuna mtu anatafuta namba. Hiyo ni kitu ya kukuja kuanaanzia tusiweke vitu private. You are also in that nonsense. Another wake up blogger. Kwanza waka microphone yote ndani ya beti yote kuanzira na wazulu ni content. Si analipa rent. And life is it about rent? Yes. I don't know. About life is it about bills? Is life about bills? Nizi lobi ni yomu. Nizi lobi ni komo anyway. I understand. But maisha katumbe ni rent. Nakoja. Is that life? We are talking on their behalf. You are not. You mondo get out. We rent. Onanzia ndugu onanzia. Rent no ya. Are you comfortable as a human? No. Kama sasa hivi najilipia na jifanya kila kitu na bado siko comfortable. No sasa. So where is you ambie? Au mimi kayo gengwa ni maisha uko na wewe mwenye kwa rent wewe one bit you are so comfortable. This doesn't work like that. So kagada we are calling. Wadi ba yako abisengo wako na heat.
Oona mabetima umanda. That is the end of you. Eka ulona adumio trend tinga hii. Atakutafutia the ways of making money through your music. Kweli. Easy money, easy finish, easy death. Na maigwa mwazu matahia hivu. Mabeti. There is a friend of mine on ewa agwe. Waimwini. Ogie, akuna kawadhi kaiti. Kawadhi kaiti, amambane veti. Veti waimwa. Hawa ya dhane zio. Mwune ngambesa, nye kukandanzi siyake, nye mkombo ya miyo nini. So, nuko msaidia katika kari yake. Yes. By that time I was at the university, but nuna enda amba ndi. Ni thadiu. Mwaka na mwembro, mwono mwondi mwona anesa. Nake jamao kali kwe kiburi. So wethe ya hii nuku wanguanzeo so metoto ni kumwekata ni kumwenda so wethe ya niweka like kind of kuavoid ya mwaito thie muteta zia aka hivi thila kwa sato metoto danzi hivi thila so mwa mwaito uzi wakia ninyo na hivi thasi mbandi mwamone azizi yo yona okay na mwaito na usi wawili na mabeti hivi na tuwele hitu mwakone ya zima kamwakone ya zima kale wasa kajende wasa na mwaito kalika pawe tanduhithi yono wea ya kawumale ambeza ni thinuke madam waendia nomba hawaka wakambia utu jinyindi nondo sina shida wacha ni ingia tu ni dance mimi ya nikani homies ndawa siya modelo ARVs ndi zino umelasia hii nondo wakua no mwonde mawazi wakua ndi zino umelasia hii kana ageti ya kuwa tu kana ageti ya kuwasa au misi hamea kasia hii niona mwena bata nake munu ndawa ni isu mkite paa ndai mwaka melje ndawa aka onde uya maa awayebuwe di andokela today is dead kaa tuwa mudhikie na eka ili nyota ya kaya ambia kukela ndoma kwa maa muika this is for you you are not patient. Arakisha maisha ukufe haraka. Yo story ishi. Katia. Easy money. Easy money. Easy death. Easy HIV. Easy gonorrhea. Easy. Mawela madhugu wengu etuwa chlamydia. Sexual transmitted disease. Kwa nana kitara. Gonorrhea. Kana kizonono kwa kawalu kalaka nini biyo. Kata wana kwa ranezi endo ishi. Tawa wetuwa chlamydia. Watileka kwa kondi. Watileka yemu za tuwa. Mundo mwaka nse kwa wakia dhe abu nolicha mwaka. But I guess you say nse said no. No, it is still there. Kano kwa adonika swe ndo wa ndoka. Syphilis brings madness. Ano yiko na ama eze mba kuhu, nika swe ndo. Nisi, nata na ambiyo rile chinondo ye. Jena nikiwa TikTok, the one of the content creators onane netebuwa siti sijui mnaekwa sijui nini. So nikaona ni kama tuwa kwa create content. Kumbe ni ukweli ine sindu siku ikika? Let me tell you, paiki endo. Paiki endo, kila ngu uraya it is serious. Like serious. Yeah. So tafadhali. Uwana tu nyota ya kuya mbeyo nga. Isobe ya nena mundu uye tuwa wenda kuotege mwana. Tuika atedwe. Kana with man. Na uraya kendo, vanyo tezi. Una ame rawa maziponza maza ni yaka. Marivovi ya within asa ni before we saw mokola no to drink diamond no ama niyo ninyo koka na kwa na koka na uthuku weko you no to drink diamond tu ya tangazi lona kwa na mwondo mokaka nzobia ka nzobia before tuwe mana no madani ya mbiado aiso nga uwe mbiado na ke mbiado no mwese so ndezi intentions yake ya na tuwe mwese omayi tuwe mwese mbiado ya the ya tem janja hako nesi yake na mbiado aiso mina na mbiado ndathipa asana mutangazi. Egina ndio kubwe mulezi. Aimena na mulezi yada mwana nizi na ini mangosven. Akolwe mulezi yoso ni mwini mangosven. So wati mundu zua kezo wa. Alikalawe mutawuki. Alikalawe mutawuki. Alikawu. Ndenda kuma mundu muka wa azani ya rivovi ya azani ine. Ona wenda kule there are examples in this world. There are examples meze kie menguma. Mbona mnakubali mtumike nyinyi wasanii pia nyinyi. Nelewa. Ni ukulia hii, but maybe, tunaweza sema asanini metiki laku iwane wa mama juu. Niko vyo? Awaezi ji, juu mundu no kuenda avu, menu kuenda umia wadhi wena video. Nandena mbesa, na mwiti nyuma fans maake mwendo, tuma. Ninge video, teka la zidua lini. Nisa mnataka afanya. Video, teka la zidua lini.
Jake toko kule kwa nini nondo? Huh? Sikuwa na ubaya, mimi nimeuliza tu. Huh? Nikita wako kule ndiye nondo. Ulije. Kina mba soo makomenti. Nando kabelo kune kilazimu ya wako, kilazimu ya kutafadhali. Hii tu sizo yane hivyo. Nina kuye tuwe yane simu hii tu. Awe, tanga muongo ha. Cheki! Oh my God! Hey, still boy. Eh, acha video zika lazima leo. Nando anagumia wazi mzee lazima umie nguo. Nando anagumia video, uyumia nguo. It is not possible. Hiyo tumekataa. Ukabaona na mashambi grill. Alama ni talent yangu. Kwanza mabiona ngaza ni opportunity. Katika show ino. Nando nguo hebu ndee kabisa kabisa. And you need the support. You need support. My fans baka kama TV hawa join. Kada ma support ya need ayo chonga moko kama Mombasa. Payment pata support. So by issue. Haya. Nilika naye, babaka. Nilika naye. Wewe yani tafadi mbele zina kaata ndi ko 10 ya wapi? Na hadi 10 ya wapi ko letu. Cause my calling. Kids Moli, mwana wangu endea kuona the truth. Asante sana Kingo Jefferson. Sylvia mweka leo ndi mwao naye na uwe mudhain. Yes. MJ Stillboy as udu ndi anda 10 ya ngoa, naenda 10 ya video. Wana use. Uzino tutakupatia opportunity kwa hivi wakuja wa kufollow kwanza. Ama wanifollow. Alafu kuja Facebook. Uniandikie tu message. Na by the way I have a message from a lady. Ukumbia pe best wako unamweki yeye unamtia. If you know you're my friend. Let me look for that message. This that you are saying that gospel artist no anenga ni na wake na wote. It is now happening. Let me try to see. Kali niambia kana itwa chako kama msichana jamani. I wish nikaone. Nakambia ni a friend of mine sana. Oh, this is a friend of my guy. Good evening ututi. Usome hii. Mhm. Ndio jingozo. Sawa. Ndio kiasi hiyo maana yule amu kuniwa modaliza yeye yani. Good evening ututi choma am Nazarene Mombua. Nieli rowe lakini sawa. Kera wa Mombua, nimekuwa nikifuatilia Kamba TV kwa presentation zako. I really need your help ututi. A man alinieka ball na alikuja akakataa kulea mtoi. It is a person you know. I really need to hear. If you really need to hear my story, please na kuomba please can reach me via this number. I really feel depressed. The more I try to be strong for the baby, the more nashindwa. I really need your help. You are my friend. Na umeweka msichana mimba. Na utaki kuzoea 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 kutengeneza mtoto. Nitakutangaza wewe. Siwezi kuachilia. Nitakutafuta mama. Eh? Aje nikushikishoti? Eh, unitumia. Tafuta odem. Tika hiyo namba. Tuma nika. Ndio. It is either you do a condom or you do money. Hauna option. You support the baby. Yeah. Eh, asani. Ndio wewe you kana kama asani nenda kaya wewe mosani. Ndio kae na mbeo ya asani take ami ne osani. Yes. Ndio je mayo na agu inatoa gunzai wewe. Ndizi ya na agu. Sio kana ajo ainyama ile toka ama ndo tuweka ni ane mondo hiyo una gundu na ziana Saida na hizo ke no bika. So today we are saying this. Yes. Tafadhali our upcoming artists, our young people. Yes. Tusidanganye na hawa watu. Don't be used to. Usidanganye na watu. Yeah. Na hawa watu udanganye na wale mentors wao. Unaelewa? Kabisa. Okay, that maybe na dogoma under you na inoni ebeti yoga za support mu no omela. Yeah. So na kwana na kwataka zero nende ebeti. Kwanza bado ngango za ebeti yangu. Kane mu baba yangu. Unapele ndono gwina. Washaanza kudanganywa. Naweza hiyo kama makenga wanando matenguma. Hiyo mundu mokoe nguma enda mundu tenguma. So with the name mundu uyona ogelabu. Wale mundu wewe adikejo mbandine ginza kale mambu. Inaenda kumya video mna amba umya zibali. Wow, Jesus. Wow. Upcoming. Kendo ju. Anything. Kwa uwa sati na uyo kwa upcoming meo ka. Ani mamini. Ani mamini wale kama bedini. No mwai. No mwai yo kuma bedini. Aya ndikitito ukule hii. Uwa sati yu andale me utumika na upcoming. Ani mamini yo make it maitha na ama. Maitha na mo. Ayi. Yes.
Na kuno bongo. Mera anamu. Kwa na ime wada mbesa mbadini siyo ilama. It is very rare. Huh. Kwa the relationship. Ya mwini na supporter. Mundo ume na mundo muka. Hmm. Kutu kade bade. Bade wendo. Na weze mabitha haba. Hmm. Na sorry ya mam. Oh. Si mam. Mamu wako. Na mwaka mabitha dad. Hmm. Hmm. Usi mamu wako. Hmm. Aki mam anando meyembesa. Mam. Hmm. Mam. Mamimbo wae. Kama ma. Dad. Daddy kill me. Kababa. Okay, you don't know. Obviously, we're not going to go get me to get Kalongo. We're going to move on. Go akuma. Hmm. No deep over there. Abo akuna. There is nothing going on there. So, yeye ni zinge ma yeye by the way. Hmm. Very many people. But you tabie kwa. Very many people want to support me. Hmm. Ki music, ki music. Yes. But the only genuine person. Yeah. One support here is a man called Kefalme. Oh yeah. Kefalme yeah. Management. Hmm. I have a lot of respect for him. Mm-hmm. Uzuri anzipoti 100%. Mm-hmm. Naelewa. Mm-hmm. Na ajia make sure kama anagune kadhaa ya. Hiyo na akalea ngoni azima na chao. Mm-hmm. He knows he participated somewhere. Ni wa KMB over. Ni wa KMB over. Yes. Naelewa. Yeah. Na guess on need na kwani mente mondo ngi. I would tell him that them mondo zu. Ni munenga opportunity. Ila wa munenga na kwani munenga. Tuishe wala kusonga. Sawa sawa. Hiyo sana sebanga hiyo ni support. Mm-hmm. Ya mondo ume kwa mondo ume lakini ndiabo boss. Yeah. Ndiyamu bositi. Lakini ndo munenga credit. Yes, that's how we are supposed to do. Ndo ilo bositi mundume. Oh, this is a king. Oh, he makes me feel good when I'm alone. I can't suffer when he's not around. Yup. Who bositi mundume was that you cannot suffer when he's not there. He is everything to you. What is everything? What is that? So now I appreciate you. Now who? Quote a video of how many men can only say your mundo mokawe. The captions are worrying. The captions. Kila one dega wa posti. Mm. Una kono nezo posti your mundo. But what you write? Yeah. Speaks a lot. Yeah, yeah, sure. But oh my God, I can't sleep without thinking about this man. He's a man under really house. He really touches me. Ah, he touched you, Kasia. Touch what? Very soon now. You post Kefalme. Nasia, guys, let's follow Kefalme. He's doing a great job. Thank you. Come on, follow us. And there's a no one that we are missing. Simple, that is credit. For the Nagine, ho. On a Nagamoga, you go, I don't know where you are. Some others you are to go. Alabosi, some others you are to go. Oh my God. We're not going to give out a voice ever post. Wewe sasa hizi ndoto ana jamaa anazo ndogo wewe mimi ni mondo andizi anza na kuona mbona na aga amuka anazo akamwambia wewe sweet ni posti aga si oh my sababu ndio duka kwa kila ndio kuma aga hapo si mondo me oh my God, life cannot go on without this man. He's a man and a half. He touched me. He makes things move inside me. I can't kukakiwa around. Hey, I can't wait to see him. I can't wait to see him with my own eye. Can't wait. Ah, dia mwana. Ma komana. Look at this cute guy. Aki Jesus. When nimeanza wewe ninaambia kukwati hapana tu. This guy is so cute. I'm a boss dingi. My cute king is around. Cute king. Dude. Cute king. Ni kama ni mcute, ni mcute. Crazy piano mali inafaa. Mimi ni boss mwanaume. Niseme is cute. Shida iko wapi? No man is cute. Cuteness is about money. And that's why they call them cute. Mundume, bedewa huku lio tuyo bubu. Mundume na wae lokadhi ya mundume ungeondo inambesa mbinge. No. Don't do that ujinga. Huka adhi ya mundume ungeondo inambesa mbinge. Si ajao. Mbesa mbinge. Kwa guti mbesa mbinge kwa kwa. Mbesa mbinge kwa mwone amba lazima pata. Undu wona, nukuta wona wona ngili kumi wakona tawajiwa. Ni wakona ngili kumi wakona tawajiwa adena genu. Pea mundu yuka. Poka mwenengili kumi wele oduli angu kwa ngaiti ya wadhime. Ndiyao nu. Kumi unu dawa nyo nga milio nile uduanda. Nga wei wangi tone mbeza. Milio nile. Mundu nga milio nile nandiweta. Hii maana kwa kwa.
have so big plans. Ukananga million ile ngo juu ikalikazimu ni kwako juu kana account ni. We, alanda mwe vangi toto mea ututi mbesa. Mwe wazi million ile tiki doa. Nyamaza. Nyena asio mundu watu mea njili maana mwanza. 700,000. Kwa account ni. Una osa kinzi. Omo da ide. Ni mpost na say I can't do it. Mimi, itakamea na plans yangu. Today, niko na bills mingi sana. Sana. So many bills, loans, vitu mingi naitaji pesa. So mingi nipatia milioni mbili unanitesa. Yume zilando no kwata, yunga aja, weja mama jaribu. From 50 million. So you get at once. 50M. Ila mbesa mbingi wa kwata maisha ni maku. Mgomba niya. Kaya ukuna kwa manya, uka kwata. Na wala at once cash. Gili manatano. Kwa atangiliwa atano? Yes. Cash. Nini nazimu buko? Nadi azimboka gilabu. Na anyo 49. 49,000? Hmm. Kwa niko anu saa chao? Ndiyo wea ando. Na baika ili tukena mbadhi dena kaza ambizi ya nasio. Aka angola kaviti. Aka angwena yu no. So, mbeza chukua ata. Super ta pesa. Lakini tuwa angwe lazima tu sangewe. Haini toka rambeza lakini unatangaza. Lakini mtu sangia. Hello. We, tuambao kwa atawadhi. Kana mbaya za Facebook umeanza. They are very happy. Unaweza ndoma Facebook maito. Maya ya wadhi. Nego. Nenda ndo ikale roa roki. Mwe kia mwe kia umwe. Mwe kia umwe na riso. Sure. Sure. Leo kuna grade faster. Yeee! Ani mukute utu tingwende ya kuneno kweli tabi ya katumbe ane na ukweli. Yes. I'm a very truthful woman. You are not. I'm a truthful woman. You are mero, nekweza we beautiful. Beautiful. Haka ukune kila zimu ya kwana. No, zimu ya kuna na pezi. Zimu ya zimu ya itutu ya ene naku. Uzunisha utie. Ambugile wazini, I'm not your boda boyfriend. Wewe. Wakawa shi ujeka mwono kwa nduthi weyo. Ndi kunanga nge wake lenaka. Volume ya kujika le 20. Cause who do you think you are? Nimezoea. I'm that one person. Mimi nimezoea kushauri. Ningo ukona. Ungona ni kina nani? I can beat you live on TV. As who? And crucify your boyfriend. And you can do nothing. This is very wrong to shout me in front of the combination. Na wananitegemea. Ungo ni yekelele? Patu yani patu yetiksi ya mwoka. Not even my mother can shout at me. Not even my boss can shout at me. I am past that level. I'm not dating you. You're not supposed to shout at me. Don't shout at me. Don't. Tuko kazi. Yes. Don't. Tuko kazi. You go nalo ruande kita damba mbiu. You should apologize. Una shouti anani? For what? For shouting at me. Bana una ni shouti anga. Oh, you are a woman. Kwa hivyo mwanamke wa kushoutiwa? No, I have to use a commanding voice to a woman. Commanding voice, ti shouting. I will be. Ana dina yuando wa amba wabwe. Nimekuambia tukiwa kazi. Ngwa nizeka lady wewe mwela. Wewe mwela wa down. Mwela wa down. Tiwe mwela. Ngwa nizeka lady. Nikangotavia. Ni kuya hii. Ngwa nizeka lady. Nenda kule tengeweza. Ngangwate. Ngangwate. Sinishike mimi. Sawa. Umuntu nige ngwa zote zile aye. Aye aye. Ya nuno ino na nayo festival. Yaro joke ta ginambe. So sinishike. Don't shout. I'm trying to tell you. Look, I saw you this year. Come on. No. Come on. Look, I'm better. Come on. Come on, you Come on. What's wrong? I'm going to just take a look. I'm going to just take a look. Come on. Look, I'm Maduna. This is what I'm saying. Inya kwa e. No, I say you asongo. Asongo. No, I look. I say get two. Get I'll pay. I'll pay for that. It's amazing. Eka la gora na ume yangu webe. Just pay me. Ah, kali ya mungu wangu. Zugeze, inya kwa hii. No, na the word, come on. Yuko asungu, edu mea wakua encourage mungu. Come on. Come on. Edama sembete. Kano mpando, pego ya kimi. Inya kwa nane kuhumana. Iyo gado, ima mundani. To sell, zidu ni kwa semuene ya sakuema. Come on. Ende kwa leo isi kuli chiko thumu. Ini ya, aina zaidi ya kwenye wabombo. Na kazo miagozi ya duma. Na ya zaidi, aona, come on. Ayine wa duma. Na. Ni vya baba rana ya sakuwa njima. Ape baba wa credit. Ni kwa sakuwa njima wa, come on.
Let's do this. Eyo ni mwana wiando atato by the way mess in there mbesa selesele ngilile na ngilingili mother what a credit because like credo faster. Today I want to buy for you. Ja airtime ya 100. Hapana, acha nitanunua mara mbili, sawa? Mhm. Moja nitanunulia my wife. Mhm. Credit ya kama 300 hivi. Nini hiyo? Acha nayo. Tuazoe. I will buy my wife credit ya 300 and I will buy you 100 wow. To show you my deposit. Haya twende. Twende star 264 ash. Mhm. Tuinie kauka ukol. Twende option number 5 promo. Yes. Code. 5. Wambia twende kejao. Kamba TV. With no spacing. Nambuka space. All letters. Haya, I've written that. Mhm. Haya, own number, ikatwa si enter, mobile number. Niki number kibeti chako kabisa. Ni mezizu. Na, ndika nani ya holy land. Haya, sawa. Haya, enter amount, 300. Haya, si yote pini. Wane okay, sir. Confirm to continue, I've confirmed. Ikatwa edele you is being processed. Na nama andete prompt, very good. Enter M-Pesa pin. 0720. Haya. Thank you. Kwaone. Ni ndizi namba yake bidi jaka nege anaweza. Gana wewe mo. Asa. Ni sawa. Ni sawa. Haya, tukaka tuombe. Ni nzuri ndo bige bugwa. Haya. Pauni na credit credo. Imeenda. Sawa sawa. Tuke kwa gungu dowe charge yana. Tuzio kwa wengi nando nyenye zengo zina mbezo yue kawone. Haya star 264 ash. For ash. Haya. Twende option number 5. Promo code. Promo code. Yes. Tuwekie Kamba TV siyo. Yes. Kamba TV. Yes. Send. Ikwete enter on number. Kana saved numbers. Kana nikie other. Enter mobile number. Weka number hako hapa sijui. Nwarakishe. Hata ujaini save. Siyezi kusave. Wigena na emoji ya kakajumbe. Aya, wige namba. Kia tuso. Aya. Eka tuso. 100. Eka tuso. Wigena na ale tibu. Wambo mize kituo. Kituo kwa kakosimu. Kituo kwa kakosimu. Kituo kwa kakosimu. Manisume na mbuta nilipa. Aya, confirm. Uja tungoje tuweke pi. Angalia kando. Ndako kapi niangu mwizi wewe. Aya, confirm kwa umepata. So, hizi nyanze hela, hizi kabisa wa wea mundo krediti. Na naomu wa wea wanena laini unge, hata kama natumia laini yaate, you can buy from a Safaricom line. Naona sasa, these things are digital. Kana wa watu maazi, ya naotuku ikawa kredi jamba, usi umaenzoka. What is this? Ni chao. So, zuwa kwa kwenye hazi mwe kwa mwe, natumia hezi, natumia mundo mbeza, nekanaadhi ya kakuwe krediti. Yee, mudo wea krediti kwe sila, credo fast. Thank you. Mepata? Thank you. Kwa ni hagi nundo wa kredi jaya yana na kutu miangili ndu miangua. So, na kwa nini unakuwa hivo? Star 264 ash, kredo faster. Tafadhali promo code ya nika Kamba TV. Iki ya kredi katika nwa zilingida na ngini tana. You'll be okay, you'll be sorted at any given time. Yes. Anywhere. Kredo faster is the option.